My name is George Ochieng Mawere. I'm the ODM
Branch Vice Chair for Bondo Constituency. Today we've gathered here as stakeholders of this beloved constituency called Bondo. We are all classes here, as you can see. We have the party officials, ODM. We have the business community. We have the representative of the women. We have the youth fraternity. We have the border riders. We have our road clerks, largely known as Manamba, and all the classes of people around here today. Now, our major role here, or the major purpose of us conducting this meeting here, is the displeasure of our Member of Parliament, Dr. Gideon Ochanda. When the issues were tough in the National Assembly yesterday, in the whole broad daylight, the whole nation actually witnessed that the only Luo MP coming from this region by the name Dr. Gideon Ochanda, also coming from Bondo constituency, where Honorable Raila Amolo Odinga is hailing from, actually went against the normal norms of the society and voted yes, meaning is in bed with the sitting, with the president of the day being led by the Kenya Kwanza regime. So this is something we are rejecting in totalism. We are really trying to castigate this, and we are trying to distance ourselves from this draconian act that was done by the Member of Parliament, Dr. Gideon Ochanda. I'm Odolo Richard, Chairman Wesakwa Ward, ODM, our beloved party. Since we are here since morning, we are condemning what the exercise which was done yesterday by our representation we call MPs in the parliament. Now, all of us here are representing different sectors of Bondo constituency. We are here to rally as a party and to rally as business sectors to condemn what was done by our leaders, whom we call MPs, yesterday. Now, the finance bill, which was raised in the parliament from the previous days, we are condemning because it is harming our people. For example, there is a bill there touching each and every household that a member targeting 25 years and above will file a tax of 300 per month. Our people are barren down the line. So we, as the party leaders of Bondo, we are not for that motion. My name is Felix Ouko, and I'm here to speak on behalf of the youth of Bondo constituency. Yesterday, our Member of Parliament, Dr. Gideon Ochanda, voted for a draconian law, a law that is punitive and a law that does not take into perspective the social welfare of the people of Bondo. We as the youth, we are actually perturbed by this action, and owing to the mantra that Dr. William Samoei Ruto got into power with, of bottoms up and empowerment of the young people, we are actually perturbed by whatever happened and transpired yesterday in Parliament. So, we understand that Kenya has lost its sovereignty to the Bretton Woods institution of IMF. It is IMF that is dictating whatever is happening in the country right now. And that is why they are bringing austerity after austerity. And I want to state here, as somebody who has learnt in this country, who has grown in this country, that there is no way that a country can prosper with overtaxation. Kenya has exceeded its tax capacity. And therefore the president must understand that we as the youth, we are aggravated
We as a youth, we are not taking things lightly, and we are not people who you are going to lie to continuously. I want to tell William Samoei Ruto that you are going to make history in Kenya as the first president, to exit on a one term. And we are happy that you're creating the mosaic for us. You are creating the revolution that is going to eat you. Mr. William Ruto, you cannot tax sanitary towels. There is capital flight from Kenya because of a punitive tax regime that has been created by William Samoei Ruto. And so I'm very happy with members of my generation and the Gen Zs. We are doing a very good job. And here at Bondo constituency, you are equally represented. As for Gideon Ochanda, you never won any election in Bondo. Gideon Ochanda did not win any election. And we were here in 2022. And now time is vindicating us today. You now see where Gideon Ochanda stands. And I want to tell Gideon Ochanda that if there is somebody you cannot compete with, and you are punching above your waist, is Raila Amolo Odinga. So I want to tell Gideon Ochanda, you are a toddler, you are an imbecile, you are a rascal, and you are a dimwit, and you cannot compete with Raila Odinga. Gideon Ochanda is voting yes to a draconian law because he has been told by William Samoei Ruto that Bondo constituency is going to be divided over our dead body. That is a constitutional responsibility of IEBC. The executive cannot lie to you. And you people know the character of the president. You know the character of President William Samoei Ruto. This is somebody who lied to the youth that he was going to give them some Arizona scholarship. Did you see any? No. This is somebody whose Minister for Agriculture, Mithika Linturi, was found in a graft of giving Kenyans fake fertilizer. That person is still occupying office up to date. It was success, Clement. Mkazi wa Bondo, mfanyi biashara wa Bondo, mwanarika wa Bondo. Tumekusanyika mahala hapa leo hii kama wakazi wa Bondo kwa jambo moja. Jambo ni ya kwamba sisi kama wakazi wa Bondo, pasi na kujali mirengo ya kisiasa, tumesimama hapa kwa sababu mjumbe wetu wa Bondo ametudhihaki. Mbona tunasema ya kwamba ametudhihaki? Kikatiba tunajua ya kwamba ukichaguliwa na wananchi kabla ya kufanya maamuzi yoyote ambayo yanaathiri wananchi, unapaswa kuhakikisha kwamba umewauliza wale watu ambao walikuchagua kama kweli wanakubaliana nawe kwa yale maamuzi ambayo unayatekeleza. Tuko hapa kama wanabondo kusema ya kwamba tumebaki kama mayatima. Yes, sir. Kwa sababu tuna mbunge asiye taka kutilia maanani yale ambayo wananchi wa Bondo wanayasema. Na tunataka kusema ya kwamba kwenda labda ile bill wewe haiwezi hakuathiri kwa sababu na vile umefika ulivyo kiuchumi. Lakini sasa sisi kama walalahoi wasio na chochote wanabondo, tuko hapa kuambia kwamba ile bila ambayo umeipitisha kule bungeni, na ni vema julikane kwako ya kwamba uliyasema ni mausia na maamuzi yako, wala sio mausia ya wanabondo. Yes. Kwa hivyo kama ulisema ndio, uliyasema ni maneno yako, sio maneno yetu kama wanabondo. Sisi tunachosema kama wanabondo, tunasema ya kwamba imefika wakati ambapo na katiba inasema ya kwamba mamlaka yote ni ya raia. Yeah. Na tunaweza kukupea mamlaka hayo tukipenda. Sisi kama wanabondo imefika wakati ambapo ni lazima tuchukue mamlaka yetu mikononi. Kwa sababu yule mtu ambaye tulimchagua kama mbunge wetu amekataa kutilia maanani mausia yetu kama wanabondo. Na tunasema sisi kama wanabondo
tumechoka, hatukupendi, hatukutambui na hatukujui. Kwa majina naitwa Rosa Ngule, nikiongea kama mkaazi wa Bondo, nikiongea kwa niaba ya kanisa. Mimi ni mama, niko na watoto, niko na wajukuu, na ndio sababu ninaongea juu ya bila ambayo inaendelea saa hii, kwa sababu tunajua kwamba niliona serikali ya Moi, nikaona ya Mwai Kibaki, nikaona ya Uhuru Kenyatta, sasa ninaona hii ya Ruto, na ninaona iko tofauti sana na zingine. Tunajua ya kwamba kwa dunia hii tuko na mayatima, tuko na wajani, tuko na wenye hawajiwezi kabisa. Tunajua ya kwamba usipo, yani kuwa na moyo wa utu kwa wengine, we pia yako itakuwa mabaya wakati hautakuwa katika leadership position. Ndio sababu tunasema kwamba tunastumu sana vile ilijitokeza jana ya kwamba mbunge wetu alipiga yes, na anasimamia sisi kama watu wa Bondo. Ukisimamia watu unaenda kwa niaba ya watu, sio matarajio yako, unaenda naye pahali. Na tunajua ya kwamba aliambiwa ya kwamba hajasoma hiyo katiba, hajasoma hiyo bill, ndio ilifanya afanye yale hawajui. Alisema kwamba anaenda kutekeleza mabarabara na mambo zingine. Na ukiangalia hata kwa budget yenyewe haina nini ya barabara. Na tunajua ya kwamba ako mjanja. Nilisikia wenzangu wakisema kwamba tisa zingine anapigania constituency ya Usigu. Hata hiyo constituency ya Usigu ikitokea, sisi tuko hapa kama watu wa Imbo. Na Imbo sio Chanda peke yake, kuna watu wengi in Imbo. But as at now, tunafight kama watu wa Bondo constituency. Tunajua ya kwamba Chanda ameaibisha mkubwa wetu ambaye ni Raila. Na tunajua ya kwamba yeye ashaenda Sigoi, atuachie Bondo, aishie huko. Sisi kama wamama tuko na hasira, kwa sababu siwezi nikakataza mtoto wangu asioe, na siwezi nikakataza bibi yake asiattend periods, kwa sababu akiattend periods atatumia sanitary towels, akizaa mtoto atatumia diapers. Sasa tunasema kwamba Ochanda ashaenda, na mwenye ashaenda atuongei na yeye. Tunasema ya kwamba Ochanda akirudi asekanyage ofisi ya ODM, kwa sababu yeye sio mtu wa ODM. Na tunasema kwamba akirudi atuone tu kama watu wa Bondo na sio kama watu ambao walimchagua. Sisi wa mama tutatoa nguo, tutatembea uchi, ili ajue ya kwamba tuko na hasira kama wa mama. Tell others. Yeah. Guru.
Business community, border, all sectors. Yakajo, Joala Magijam, one way, Roa.